for lack of knowledge. Because you have rejected knowledge, I reject you from being a priest to me. And since you have forgotten the law of your God, I also will forget your children. Hallelujah. Hallelujah. I know that most of us, we know this scripture. Ninajua kwamba sote tunajua ya maandiko. Where the Bible is telling us that the people of God are really destroyed because of the lack of the knowledge. Lile ambalo watoto wa Mungu wanaangamia kwa kukosa maarifa. And because of this lack of the knowledge. Na kwa kukosa hii maarifa, sagesse. Yes, God is going to deny them because they don't want to listen from him. Mungu pia atawakataa sababu hawapendi kumsikia. So knowledge is there for you. God has given knowledge free. Maarifa iko hapo kwa ajili yako, Mungu ameipana kwa bure. And what you have to understand here, knowledge is very important for each and everybody. Na lile unaweza kuelewa ni kwamba iko hapa kwa ajili ya kila mtu. So if you and I, we want to function in the society, we need a certain level of knowledge. Kama mimi na wewe tunataka kuendelea ndani ya society, tunahitaji hekima. So there's nothing you can do in this world we live without a certain knowledge. Hakuna lile tunaweza kufanya katika dunia hii without maarifa. So in short, it means knowledge helps us to function. Inamaanisha kwamba maarifa ni itaendelea kutumika. Hallelujah. Hallelujah. It's the knowledge which help you and I to be able to function in this society. Ni maarifa ambayo inakusaidia wewe na mimi kuendelea katika hii society. So if you want to become a teacher, kama unataka kuwa mwalimu, you need to have knowledge. Unahitaji kuwa na maarifa. Today you cannot be born. Hawezi, leo hawezi kuzaliwa. And directly you become a teacher. Na unakuwa mara moja mwalimu. Hallelujah. Hallelujah. You need knowledge in order to become a teacher. Unahitaji maarifa kwa kuwa mwalimu. If you want to be a lawyer, kama unataka kuwa lawyer, avoka, mwamuzi. If you want to be a lawyer, kama unataka kuwa mwamuzi, you need to go to school. Unahitaji kwenda shule. So you cannot be born today. Hawezi kuzaliwa leo. And start judging. Na uanze mara moja kuamua. Or start solving cases. Ama uanze kutafuta suluhisho kwenye shida yoyote. Hallelujah. Hallelujah. You need to go to school. Unahitaji kwenda shuleni. In order to become a lawyer. Ili upate kuwa mwamuzi. And after become a lawyer. Na baada ya kuwa mwamuzi. You're going to be certified. Utakuwa na certificate. You're going to receive a certificate. Utapata certificate. Which not make you to be a lawyer. Ambayo haitakufanya wewe kuwa mwamuzi. At that time, what are you looking for? Sasa kwa hiyo wakati unatafuta nini? You are looking for knowledge. Unatafuta uamuzi. So that you can be able to function in this world. Ili upate kujua kutumika katika dunia hii. Hallelujah. Hallelujah. So we can go through many, many examples. Tunaweza kuenda kupitia ma example mingi. You want to be a doctor, it's the same issue. Ukitaka kuwa doctor ni hiyo hiyo tu. You want to be a nurse, it's the same system you have to pass. Ukitaka kuwa infirmier, utapita kwa hiyo system. So there is no excuse, you cannot go be astray. You need to go straight to the focus. Hakuna motivi yote ya kusema kama utaenda mara moja, lakini unapaswa kupitia hizo njia. Hallelujah. Hallelujah. The prophet also here is telling us. Hata huyu prophet pia anatuambia. My people are perishing. Watu wangu wanaangamia. From lack of knowledge. Kwa kukosa maarifa. Hallelujah. Hallelujah. Which knowledge the prophet is talking here about? Maarifa gani ambayo prophet anazungumzia hapa? The prophet is talking about the knowledge of God. Anazungumza maarifa ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. He's talking about the word of God. Anazungumza juu ya neno la Mungu. So this book is knowledge for us. Hii kitabu ndio maarifa kwetu. Hallelujah. Hallelujah. It's where we go and take knowledge. Ni hapa tunaenda na kupata maarifa. Hallelujah. Hallelujah. So that's why we read this Bible. Ni wakati tunasoma hii Biblia. And we meditate upon it. Na tunafikiria kuhusu Biblia. So that we can be able to know what a certain prophet or a certain writer in the book is talking about. Ndio hapo tunapaswa kukua sure kujua ni nini ambayo prophet iko anazungumzia. And whenever we read the Bible. Na wakati tunasoma Biblia. We don't read it as a newspaper. Hatuisome kama vile tunasoma. We read it knowing that it's the word of God. The word came from heaven. Tunaisoma tukijua tunasoma neno la Mungu ambalo linatoka mbinguni. And it was inspired by God himself. Na ilikuwa ilibarikiwa na Mungu mwenyewe. To his people.
kwa watoto wake. He started with the prophet. Alianza na waprofeti. And today he's speaking again to the servant. He's a servant today. Na leo anazungumzia juu ya watumishi wake. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. He's talking to you and I. Iko anazungumza juu yako wewe na mimi. So God wants you to have knowledge. Mungu anapenda uwe na maarifa. He doesn't want you to perish. Hapendi upotee. Because you are his son. Kwa sababu wewe ni mtoto wake. Hallelujah. Hallelujah. But many people they refuse to receive this knowledge. Lakini watu wengi wanakataa kupata maarifa. They refuse to take this knowledge for free. Wanakataa kupata maarifa hii kwa bure. Because today if you go to the University of Calgary. Sababu leo ukienda kwenye University ya Calgary. Do you know that to get knowledge you have to pay money? Unajua kwamba kwa kupata maarifa unahitaji kulipa pesa? Hallelujah. Hallelujah. You need to pay. Unahitaji kulipa. In order to become a teacher or a lawyer. Ili upate kuwa mwamuzi ama mwalimu. But God is giving you this word. Lakini Mungu anakupatia hili neno. So that you can gain knowledge from it. Ili upate maarifa kwa bure. Hallelujah. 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 But his people are refusing. Lakini watoto wake wanakataa. That's why in this verse verse 6 of chapter 4. Ndio maana hii verse 6th verse. The prophet is saying. Prophet anasema. My people are destroyed. Watu wangu wanaangamia. From lack of knowledge. Kwa kukosa maarifa. But what's the meaning of knowledge? Lakini nini namaanisha maarifa? When I was trying to search in my dictionary. Wakati nilikuwa natafuta kwenye dictionary yangu. So I found out that knowledge it means. Nikakutana kwamba maarifa inamaanisha. In short, it's information. In kwa information kidogo. Hallelujah. Amen. Knowledge it means information. Inamaanisha habari. To have information. Kupata habari. Secondly, it told me this. Ya pili inaniambia hivi. Knowledge means also understanding. Maarifa inaniambia kuelewa. Hallelujah. Hallelujah. If you have the information. Kama una habari. You need also to have the understanding of that information. Unahitaji pia kuelewa hiyo habari. Hallelujah. Hallelujah. The purpose of having information. Sababu ya kuwa na hiyo habari. Is not to receive it only. Haiko kuipata tu. Without any purpose. Bila sababu yoyote. You receive the information. Unapata habari. And understand that information. Na unaelewa hiyo habari. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Are skills. Hiyo habari. Which helps you and I. Ambayo inakusaidia wewe na mimi. To be able to function in this society. Capable kutumika katika society. Hallelujah. Hallelujah. Information and those information which gonna help you ni to function in the society we are living. Tena ni habari ambayo itakusaidia kuendelea katika hii society tunaishi ndani. Hallelujah. Hallelujah. So it means information. Ni habari. In other words, kwa neno lingine experiences ni experience we receive ambao tunapata. Hallelujah. Hallelujah. In this society we are katika hii society ambao tunaishi. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. You need to have knowledge. Sasa kanisa tunahitaji kuwa na maarifa. If you need to go to school in order to become a doctor. Kama unataka kwenda shuleni ili uwe daktari. If you need to go to school to become a teacher. Kama unataka kwenda shuleni ili uwe mwalimu. If you need to go to school to become a nurse. Kama unataka kwenda shuleni ili uwe infirmier. So that you can gain knowledge. Ili upate maarifa. As the Lord also is saying this. Na leo Mungu anasema. You need also knowledge. Unahitaji maarifa. In order to edit this thing. Ili upate kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. If you want to go to heaven. Kama unataka kwenda mbinguni. You need the knowledge of God. Unahitaji kuelewa. You need to believe in the knowledge of God. Unahitaji kuamini maarifa ya Mungu. So it's like knowledge is your passport to go to heaven. Ni kama maarifa ndio pasipori yako ya kwenda mbinguni. Hallelujah. Hallelujah. You need to believe in the knowledge of God. Unahitaji kuamini katika maarifa ya Mungu. You need to believe in the word of God. Unahitaji kuamini katika neno la Mungu. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana libarikiwe. Hallelujah. But knowledge is not enough. Maarifa haitoshi. Hallelujah. Hallelujah. Knowledge is not enough. Maarifa haitoshi. You can have knowledge. Unaweza kuwa na maarifa. But still you have to work on that. Knowledge that is not enough. Hayatosha kuwa na maarifa. You need to work on that knowledge. Unahitaji kutumika kwa hiyo knowledge. And when I'm talking about working on the knowledge. Na wakati ninaongea kuhusu maarifa. There is now a time you have to apply the knowledge. Na sasa kuna wakati ambao inabidi utumikishe hiyo maarifa. Praise the name of the Lord. Jina la Bwana. That's the area where many people are confused. Na ni hapo sasa watu wengi wanachanganyikiwa. People they think by receiving only the knowledge. Wanafikiria kwamba kupata maarifa. Oh, now they have to rest.
Sababu maarifa na Roho Mtakatifu watakusaidia kutumikisha. Roho Mtakatifu atakusaidia kutumikisha neno la Mungu. Hallelujah. Hallelujah. That's why you see knowledge it's not enough in itself. Ndio maana maarifa sio haitoshi peke yake. After knowledge, baada ya maarifa, you need to add wisdom. Unahitaji tena kutumikisha hekima. Hekima na maarifa. Hallelujah. Hallelujah. People they are scholar in this world. Watu wengi ambao wana they have big certificates. Wako na ma certificate kubwa nyingi. They have PhD. Wana ma PhD. Others have masters. Wengine wana masters. Others have degrees. Wengine wana ma degree. Others have diploma. Wengine wana diploma. Others have certificate. Wengine wana certificate. But it's not enough. Haitoshi. Some they succeed in their lives. Wengine wanareishi mumaisha. And others they do not succeed. Na wengine hawareishi. And at the same time they have the same knowledge. Na kwa huo wakati wote wana hiyo bona maarifa. What is the difference here? Sasa tofauti ni gani? There's one who applied wisdom. Kuna wale ambao wametumia hekima. There's those who did not apply wisdom. Na kuna wale hawakutumia hekima. But the knowledge they have. Lakini wana maarifa. So by having by having what we call knowledge, kwa kuwa na maarifa, add on it wisdom, ongeza hekima. That's what the servant of God Solomon asked to God. Ndiyo Solomon aliomba Mungu. He asked God to give him wisdom. Aliomba Mungu ampatie hekima. So that he may be able, ndo awe na hiyo obey God, ya kumheshimu Mungu, and be able to do whatever God was telling him to. Na awe na nguvu ya kufanya lile ambalo Mungu anamuomba afanye. Hallelujah. Hallelujah. So in short, we can say that wisdom is the application of our knowledge. Tunaweza tukasema kwamba hekima inakuwa pamoja na maarifa. Wisdom is the application of your knowledge. Hekima ni kutumia kutumia maarifa. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord. Amen. So God is telling us, you and I, Mungu anatuambia mimi na wewe, we need to come to him again. Tunahitaji kwenda kwake. To come back to him. Kurudi kwa Mungu. Because we refuse his knowledge. Sababu tunakataa maarifa yake. Many people are refusing his knowledge. Watu wengi wanakataa maarifa yake. They are being led by their own knowledge. Wanajiongoza wenyewe kwa maarifa yao. But the pure knowledge, lakini maarifa ya kweli is a knowledge from God. Ni maarifa kutoka kwa Mungu. If you are a doctor, kama uko daktari, and you add wisdom from God, pia unaongeza hekima kutoka kwa Mungu juu, you're gonna be a good doctor. Utakuwa daktari. Hallelujah. Hallelujah. If you are a teacher, kama wewe ni mwalimu, you have already knowledge. Uko na maarifa. God put he gave you those qualities. Mungu anakupatia hiyo makalite to be able to succeed in those fields. Ili upate kuweza katika hiyo mshamba zote. Na kwa hiyo, kupitia hiyo, if you add wisdom on top of that, ukiongeza tena hekima juu ya hayo, you're gonna be a successful person in this society. Utakuwa mtu ambaye anaweza maisha kabisa. Hallelujah. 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 So you don't need only knowledge. That's what you're talking about. Hauhitaji tu maarifa ambayo tunazungumzia. But we need to add on top the wisdom from. Lakini unahitaji pia kuongeza hekima. Hallelujah. Hallelujah. Can we read First Peter? Tunaweza tukasome Petero wa kwanza. Unaheshimu neno lake. You put on top of his word knowledge, wisdom. Unatia juu ya maarifa hekima. You are going to succeed. Utashinda. You're going to be a successful person. Utakuwa mshindaji. Because you are respecting, you are obeying the word of God. Sababu uko na heshima neno la Mungu. Hallelujah. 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 Amen. You know we are living in this world. Unajua tunaishi katika dunia hii. But we are not going to remain here forever. Lakini hatutabaki hapa. The Bible says that there's a place. The Biblia inasema kuna mahali. There's a place for you and I. Kuna mahali ambako kumetayarishwa kwa ajili yetu. And one day we're going to be in that place. Na siku moja tutakuwa kwa fasi hiyo. But by now, lakini sasa, we have to do something. Inatubidi tufanye kitu. Hallelujah. Hallelujah. Amen. We have to do something. Inatubidi tufanye kitu. By waiting the Savior. Kwa kungoja mwokozi wetu. At the same time you are doing something. Na kwa huo wakati kuna kitu tunachokifanya. So that you may be ready. Ili tupate kuwa tayari. To go with him. Kwa kwenda naye. Hallelujah. Hallelujah. Praise the name of the Lord Church. Jina la Bwana libarikiwe. So Christian, we have to be ready. Tafadhali kanisa, tunahitaji kuwa tayari. Hallelujah. Hallelujah. So we are not supposed to be involved in things which are not helping our life. Hatupashi kuwa katika vitu ambavyo havitusaidii maisha yetu. We should read the word of God.
tulipashwa kusoma neno la Mungu, which is our map to go to heaven, ambao ni map yetu, karte yetu ya kwenda mbinguni. It's our passport to go to heaven, ndio passport yetu ya kwenda mbinguni. Not by your own feeling, sio ile ambayo unasikia peke yako, or the standard of this life, ama vitu vya dunia hii, which gonna take you to heaven, ambayo itakubeba mbinguni. But you have to believe in the word, lakini unahitaji kuamini neno la Mungu. Your own knowledge cannot help you. Maarifa yako haiwezi kukusaidia. Hallelujah. Hallelujah. Your own knowledge is nothing before. Maarifa yako peke yako haiko kitu mbele za Mungu. You need to call the help. Lakini unahitaji kuomba msaada. It's the one who is your helper. Na huyo msaada wako is our God who is in heaven. Ni Mungu ambaye yuko mbinguni. Who created the earth? Mwenye aliumba dunia. Hallelujah. Hallelujah. He created everything. Aliumba kila kitu. There's nothing which exists. Hakuna kitu ambacho kinaishi. And was not created by our creator. Ambacho hakuumba. Hallelujah. Hallelujah. Everything was created by him. Kila kitu kiliumbwa na Mungu. So we need knowledge in order to live in this world. Tunahitaji maarifa. Without knowledge, Mungu ili tuishi. Without knowledge, bila maarifa, Satan is gonna really destroy the church. Shetani atakuja na kuharibu kabisa. Satan is gonna destroy our families. Shetani anakuja na kuharibu familia yako. Satan is gonna destroy all our project we have. Shetani atakuja na kuharibu project zako zote. But when you rely on God, lakini wakati when you rely on God, unamlilia Mungu, you're gonna see a change in your life. Utaona changement. You're gonna see a difference in your life. Utaona tofauti. You're gonna see a maisha yako. Situation in your life. Utaona God is gonna visit you. Mungu atakutembelea. God is gonna help you. Mungu atakusaidia. No matter what is happening, hata kitu yoyote kufikie, you have to persevere. Uvumilie. You have to endure. Vumilia. To endure suffering. Uvumilie mateso. Which is the fruit of the Holy Spirit. Ambayo ni matunda ya Roho Mtakatifu. Hallelujah. Hallelujah. Your own feelings. Feeling, unalolisikia peke yako. Your own desire. Mahitaji yako peke yako. Cannot help you. Haiwezi kukusaidia. But you need. Lakini unahitaji. You need the helper. Unahitaji msaada. To come and help you. Unahitaji msaada. And that helper is what? Na huyu msaada ni nani? The Holy Spirit. Ni Roho Mtakatifu. I'm gonna send you. Nitawatumia. The Holy Spirit. Roho Mtakatifu. And the Holy Spirit. Na Roho Mtakatifu. Is gonna help you. Atawasaidia. To understand. Kuelewa. To know. Kujua. What I told you. Lile nililowaambia. Hallelujah. Hallelujah. The Holy Spirit will come down. Roho Mtakatifu atakuja. Jesus said, I'm going to heaven. Yesu akasema ninaenda kwa Baba, ninaenda kwa Baba yangu. And when I will be there to my Father, na wakati nitakuwa huko, I will talk to my Father, nitaongea na Baba yangu. I left my children down, niliacha watoto wangu chini. And I'm not going to delay, na sitakaumia. I promise them, ninawapromise, I'm going to go back again, nitakuja tena. And we're going back, nitakuja tena. I'm going to remind them, na nitawakumbusha. What I told them. Lile nililowaambia. It's what God told, Jesus told us. Na lile ambalo Yesu alituambia. I'm gonna give you my Holy Spirit. Nitawapatia Roho. And the Holy Spirit is gonna help you. Na Roho Mtakatifu atawasaidia. Hallelujah. Hallelujah. Without the Holy Spirit. Bila Roho Mtakatifu. You are an empty vessel. Uko kama vase iko vide, chombo ambacho hakina kitu. Hallelujah. Hallelujah. That's why sometimes we say if you don't have Christ. Ndio maana tunasema kama hatuna Kristo. You are a dead person. Ni kama unakufa. Hallelujah. Hallelujah. You are a dead person. Ni kama unakufa. Dead person are not those people who are to the mortuary. Ni hao people wafu ndio wanaenda huko kwa. No, you can be a dead person. Unaweza ukakuwa mfu. And you are speaking. Na huko unaongea. Hallelujah. Hallelujah. You are a dead person and you are speaking. Unaweza ukakuwa mfu lakini unaongea. You are spiritually dead. Your spirit yako haiko pale. Hallelujah. Hallelujah. What God wants. Lakini ile Mungu anataka. This is such a fault. Mungu hii dunia. Your spirit. Esprit yako. Hallelujah. Hallelujah. This is nothing. Hii ni bure. This is just what we are wearing is nothing. Hii ni yenye tunavaa tu. Hallelujah. Kitu. Hallelujah. We are covered as a skin. Tunafunikwa tu na hii. So it's nothing. Hallelujah. Sio kitu. But what God is searching for. Lakini lile Mungu analolitafuta. Knowledge will help. Kazi yoyote ile unayofanya maarifa yatakusaidia. But apart from that we are saying also you add wisdom on top of that. Lakini kwa hiyo tunasema kwamba tuongeze hekima. It means you pray God on top of this knowledge I have, I need also knowledge from you so that I can be able really to please you and also even to please my neighbor, to please every person I'm living with. Ni kusema Mungu, kwa hii maarifa ninayo unisaidie kuongeza hekima ili nipate kufurahisha Mungu, nipate kufurahisha ndugu zangu, nipate kufurahisha mahali popote ninakuwa niweze. So the scripture we are reading in the first Peter, katika waraka wa Petro wa kwanza, chapter 5 verse 8, quatrième, cinquième chapitre,
Verset 8. It says, be sober. Inasema, tuwe sober. You have to be sober. Tuwe mwenye akini. Tufanye attention. Hallelujah. Amen. You have to be sober. Tuishi na attention. Because this, you know, the enemy of your knowledge is who? Sababu, munajua adui wa maarifa ni nani? The enemy of your knowledge is Satan. Adui wa maarifa ni shetani. It's Satan who is not willing you to receive the knowledge which you deserve to receive. Ni shetani ndiye anakuzuia, anafanya usipate hiyo maarifa ambayo unahitaji kupata. Hallelujah. Hallelujah. And even so you can have the knowledge. Na hata kama unaweza kupata maarifa. Sometimes there are some blockage. Kuna wakati kuna mablokaji. Which are not allowing you to reach your goal. Ambayo nakuzuia usipate lile unataka. Because the devil is there. Sababu shetani iko hapo. And he doesn't want you to succeed. Na hataki uendelee. Just the scripture we have just read in chapter 5 verse 8. Ndio maandiko tunayosoma hapa. Which saying you have to be sober. Ambayo nasema tuwe werevu. Hallelujah. Amen. You have to be vigilant. Tunapaswa kuwa vigilant. Because the devil is there. Kwa sababu shetani yuko hapo. And he's roaming every place. Na anazunguka mahali popote. Hallelujah. Hallelujah. And he doesn't want you and I to succeed. Na hataki wewe na mimi tuendelee, tupate. So the Bible today is saying. Na leo Biblia inasema. Christian. Wa Kristo. We have to be sober. Tunapaswa kufanya angalisho. We have to be vigilant. Tunapaswa kuwa vigilant. Because